Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza biskuti hizi za Kitaliani ambazo zinaitwa Biscotti. Na tutaanza kwa kutengeneza viungo vyetu vikavu ambavyo nimetumia unga wa ngano vikombe viwili, yani ni grams 250. Nimeweka na baking powder kiasi robo kijiko cha chai na chumvi kidogo na tangawizi ya unga kijiko kimoja. Mimi natengeneza ladha ya tangawizi na machungwa, lakini unaweza kutumia matunda yote makavu mwenyewe utakayopenda. Na machungwa haya, maganda machungwa, nimesha kuweka recipe hii Instagram. Na kwa viungo vya maji nimetumia mayai mawili na kiini cha yai kimoja. Hakikisha mayai yako sio ya baridi. Na kwa sukari tutatumia robo 3 kikombe ambayo ni grams 170. Na umuhimu hapa ni kupiga mpaka uhakikishe kama sukari yote imeyayuka kabla hujaweka viungo vikavu. Na nimetumia ladha ya almond essence, kama unataka unaweza kutumia vanilla, na pia maji ya machungwa kidogo na maganda ya machungwa, yani zest, kwa vile nafanya ladha ya machungwa na tangawizi. Sasa hivi tuko tayari kuweka viungo vyetu vikavu. Na pishi hili ni la Kitaliani kama nilivyosema, Biscotti, yani kuoka mara mbili. Na recipe hii ni nusu asili na nusu sio kiasili. Uasili wake ni kwamba recipe hii si kuweka mafuta au siagi, ambayo kuna recipe nyingi sasa hivi siku hizi zimetokea ambazo zinatumia mafuta na siagi, na mimi mwenyewe pia natumia, lakini ukiweka mafuta au siagi zinakuwa kidogo laini, na hizi zinatakiwa ziwe ngumu, lakini hakuna ubaya. Na kitu kilokuwa sio cha kiasili kwenye recipe hii ni kwamba nimeweka machungwa. Recipe hii uasili wake wanatumia lozi, lakini mapishi yamekuwa mengi na mimi nimejaribu kufanya machungwa ambayo imetokea nzuri. Pia tumefanya ya boga na pia tumefanya ya nini, cranberry na pistachio. Nikipata muda nitaweka recipe hizo, nimeshafanya video ni ili kupata muda wa kuedit. Okay, unga huu unakuwa unanatanata. Wangu mimi kidogo ulikuwa mkavu, najua wakati mwingine unga unakuwa mzito na wakati mwingine unga unakuwa mwepesi. Kwa hivyo mchanganyiko wako ukiwa unanatanata, usiwe na hofu, ni sawa sawa unavyotakiwa hivyo. Na haukandwi sana kama hivyo mnavyoona. Alafu nimeweka kwenye karatasi hapo. Kama huna karatasi unaweza kuweka hivi hivi kwenye tray, eka mafuta kidogo ili sigande. Alafu utafanya umbo kama hivyo, kama unataka refu au pana inategemea mwenyewe utakavyopenda. Na recipe hii hasa mimi nimeikata mara mbili kwa vile nilikuwa nataka kufanya ladha nyingi, lakini wanafanya shape kama hizo mbili. Baada hapo tutapaka ute wa yai ili tupate rangi, na hakikisha moto wako uko tayari 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80 Celsius, na utaoka kiasi dakika 25 mpaka 30 au mpaka upate rangi utakayotaka. Baada hapo utaacha ipoe, lakini isipoe sana ili isiwe kavu, kuweza kukata mapande kama hivyo. Na unaweza ukafanya mapande yako yakawa membamba kama utapenda. Mimi ninazofanya za chocolate na kuwa nafanya nyembamba zaidi, lakini kwa hizi huwa nafanya nene. Kwa hivyo tutakata hapo, na moto tutarudisha kwenye moto, yani kuoka. Maana ya Biscotti ni kuoka mara mbili. Kwa hivyo hapa zishaiva, lakini hazijaiva sawa sawa, lakini zinalika kama utaamua usizioke zaidi. Kwa hivyo tutapanga tena, alafu utarudisha kwenye moto kwa muda wa dakika 15. Na biskuti hizi zinatakiwa ziwe kavu, lakini sio kavu sana na ngumu nje, lakini ndani kidogo laini, yani ugumu wake sio yani ukakuvunja jino, ni kiasi tu. Na kwa vile unakuwa unazichovea kwenye kahawa au chai wakati wa kula. Kwa hivyo sasa hivi baada dakika 15 ziko tayari, na kwa upande mmoja zimeshika rangi nzuri kama hivi. Kama utapenda unaweza kurudisha upande wa pili, lakini mimi nimeridhika na rangi hii iko okay. Kwa hivyo unaweza kula zimoto kama utapenda, lakini kama utapenda kuweka sukari kama hivi utaacha zipoe kidogo. Na pia unaweza ukazifunika vizuri, zinakaa hata muda wa wiki 2. Kwa hivyo utaweka sukari juu kama utapenda, sio lazima. Na nyingine
weka chocolate nusu yake. Nimeyayusha tu chocolate ya kawaida tu, alafu meka vipande ndani kupata nusu yake. Kama mnavyoona, hizo ndo biskoti zetu. Asanteni sana kwa kuwa nami, na ushukuru sana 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 kwa support yenu, na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box, na nawatakia siku njema. Karibuni tena Aroma of Zanzibar. Asanteni sana.